السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mara nyingine tena yao tuleta kipindi chetu cha pili cha bende kwenye vilivyoeleza kwenye kipindi cha yana. Kwa hali hiyo ni kwamba hatukuweza kufanya msikitini kama kawaida yetu, tukapata kuonana na kusikizana. Tutafanya namna hii, tutumie utayamam tu. Leo insha Allah taala kipindi chetu cha yana tutazungumzia masala ya riziki. Mwenyezi Mungu ametuambia nahnu qasamna bainahum maishatahum. Yeye asema, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewagawanyia watu riziki zao, yaani kila mmoja Mwenyezi Mungu amemgawanyia riziki yake. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia wazi kwamba kila mtu amegawanyiwa fungu lake la riziki, tunatukuta sisi wanadamu kwenda mbio na kuhangaika juu ya riziki. Wako endao mbio kutafuta cha yeye yeye. Wako endao mbio kutaka kuongeza walichonacho. Wako wanaokwenda mbio kutaka kuhakikisha kwamba walau wataondoka watoto wao hawatosumbuka, watakuwa wamewatia kitu cha kutosha. Ambapo hayo yote Mwenyezi Mungu ameshatuambia wazi, yeye ndiye aliyogawanya riziki. Na Waswahili kuambia kwamba riziki utapia kanwa. Riziki utapia kanwa. Na huu msemo ni msemo wa kweli kwa hakika, na una maana yake undani zaidi. Na mimi leo napenda kuzungumza yule neno hili riziki utapia kanwa, liwe ni mtizamo wa mtu anapoangalia maisha. Kwa sababu ukiamini hivyo kwamba riziki utapilia kanwa, hutokereka, hutosumbuka. Lau ukafanya bidii, mfano ukaenda ukatafuta kazi, ukakandarasi mathalan, unataka tenda ya kujenga, ukajaza mafomu, ukagharimika, ukalipa wenye kulipwa kwenye hayo, ukazengia wenye kutulia pondo, kisa misoyo ukaikosa ile tenda, usiipate, bila shaka litakuwa ni yango, litakuumiza, na kila ukikumbuka utakuwa waumia. Lakini ukiwa umeweka katika fikra yako kwamba riziki utapia kanwa, hii haikuwa riziki yangu, basi utapumzika. Umejaribu bidii yako, lakini hukufanikiwa kupata lile ambalo kuwa litaka. Lakini ikiwa huamini hivyo, sasa kuwa hiye, kwa nini nikose, kwa nini hivi, kwa nini, utakuwa huna raha wewe, na pengine itakupelekea uvunjike moyo na jambo lingine, usijaribu tena. Kwa hiyo nataka uendelee kutizama wewe kwamba katika maisha riziki utapia kanwa, ama riziki ya mtu hailimi. Katika ziswa ziwili za kumalizia msemo huu wa riziki utapia kanwa, kulikuwa kuna bwana mmoja ni balozi wa Afghanistani katika nchi ya Misri, akawakilishwa na serikali yake ende Russia kwenda kwa shughuli fulani. Na Russia wakati huo ilikuwa ni nchi ya kikomunisti, hakuna dini, hawaamini hata Mungu. Basi akamwambia mkewe, nitayarishia hawa kuku wawili tuwatinde, nipikie vizuri, nitukue akiba, kwa sababu huko ninapokwenda pengine utakuwa kupatikani chakula cha halali. Basi alipokwenda asema, akapita mji katika ile mambo ya kubatisha ndege, waitu watu wa Pishkand, kiteremka pale. Kwa bahati akapambana na mtu mmoja Muislamu mzuri mwema, shekhe ule akamkaribisha kwake. Alipokaribisha kwake asema, nikaona haya kwenda na wale kuku nyumbani kwa ule mtu, maana amenikaribisha kwa mgeni wake, mimi sikuwa tu kwa ule kuku ndiani. Wakati twenda sasa, kapita mahala kawaona watu, mwanamke na watoto, hali zao onesha kwamba ni madhaifu na wana taabu ya maisha. Wale kuku mimi nikampa ule mwanamke na watoto wake, kamfuata ule alionikaribisha, tukaenda kwake tukala. Sema siamaliza kula, nimepewa telegram. Yani zamani kwa ni mambo ya telegram, hakuna mambo haya ya sasa, sasa ya siku hizi yaliyoko na faxi na mangineyo na email, kwa hakuna. Nimepata telegram kuambiwa rudi ulikotoka, mkutano umeahirishwa. Sasa utakuta kwamba ile riziki Mwenyezi Mungu amemtoa ule mtu kutoka kilomita 4000 mpaka kwenda pale alipokwenda, alilopeka pale ni kwenda kufikisha ile riziki ya ule mwanamke na wanawe kwa wale wanaungwa walikuwa wamekusudia.
amewafuga yeye nyumbani kuku, wamelea, lakini ilikuwa si riziki yake. Ameamilia kuwala, wamepikwa vizuri, ilikuwa riziki ya wale mwanamke ndio ndio. Hivi ndivyo ndio mpango Mwenyezi Mungu ulivyo. Kisa kingine ni cha watu wawili ambao walishindana kuhusu hilo hilo, kwamba je, riziki utapia kanwa ama kanwa utapia riziki. Mmoja yule aliyosema kwamba riziki utapia kanwa, kama mimi nitafanya majaribio, nitafanya experiment, akaamua akaenda msikitini, akaketi msikitini kwenye kipembe kile, sema mimi simwambii mtu neno, ukitimiwa yuko kaswali, akimaliza na kipembeni kalala. Sasa pale msikitini kukawa watu wa sadaka, yeye hainuki, angoja pekee pale pale alipolala ili kuthibitisha kwamba riziki utapia kanwa. Siku ya kwanza ikapita hivyo, siku ya pili namna hiyo, siku ya tatu ndaye kamemwambata sana sasa. Na kwa bahati siku ile wale watu waliokuwa wanaokuwa pale msikitini kipindi cha dhuhuri wakawa wamealikwa mahala pangine, kwa hakuna mtu pale msikitini, ni yeye tu katizie kipembeni, ulele kipembeni, mitatia tatia ndaye mshishie sana. Basi mara akaja mtu kuweka sadaka, kija kiingia au na msikitini hakuna mtu, sema ayeo hakuna mtu msikitini, tuko na kuipeka msikiti mwingine. Yeye kusikia ile akaikohoza. Eh, ule mwenye kuleta sadaka kae, kumbe huko mtu mmoja. Akaenda akampekea akamwamshi. Sasa baada hapo akala, kainuka, akatoka pale msikitini, akamwendea yule rafiki yake. Akamwambia, bwana, nimekubali. Riziki sharuti ifuatie kwa kwako kupiga kitumu. Maana kile kama siku kukohoa pale, ule mtu angelinitambua kwamba mimi niko hapo na akanipa kile chakula. Kwa hivyo riziki si kwa kila mtu, kwa riziki utapia kano. Kwa ule mtu ambao hawezi kuifuatia riziki, basi Mwenyezi Mungu atampekea kanwani mwake. Lakini yule ambao yeye aweza, una nguvu, una afya, una akili ya kufuatia riziki, ule lazima yeye atoke kaitafute riziki yake. Riziki Mungu amemwekea pale alipomjalia kumwekea, wengine riziki yako baharini, wengine kwa angani, wengine kila mmoja afuatie pale ambapo Mungu amemwekea riziki yake. Mwenyezi Mungu ndiye Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku, lakini kuruzuku na mipango yake. Wale ambao ni madhaifu hawawezi kuitafuta riziki, Mungu atawapigia pale waliopo, kama anavyopa bombwe ndani ya mti atapata kula na yeye aweza kupotea. Lakini ikiwa wewe ni mtu waweza kutaharak, ukenda kufuatia riziki, itakubidi kanwa alifuatie riziki, na ukingoja riziki ifuatie kanwa, basi kwa makosa ni yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.